elekea hiyo Marakwet ambaye pia ni kiongozi wetu mheshimiwa Murkomen. Asante sana. Kitale hoye. Kitale hoye. Kitale hoye. Nzoia hoye. Tusalimiane watu wa Kitale namna hii. Kitale, Kitale, Kitale. Mimi nilikuwa hapa na rais 2017. Hata amkuwa mmejaa namna hii. Asanteni sana kwa upendo na kwa support ambayo mnatupatia. Kwanza kabisa, mimi nataka kusema ya kwamba tumekuja kama Kenya kwanza, kama kikundi cha Kenya kwanza, kwa sababu tunaamini ya kwamba maisha ya mwananchi wa kawaida lazima iwekwe mbele, na ya kwamba kazi ya vijana wetu na mambo inahusikana na uchumi ya mwananchi wa kawaida lazima ishukulikiwe. Mimi sio mgeni kwa hapa Nzoia. Mimi nilisoma hapa St. Joseph's Kitale. Mimi ni mtu naishi hapa juu Cherangani. Mimi ni mtu najua ya kwamba maisha, na nilisomea shule ya primary huko Cherangani pia. Kwa hivyo mimi ni mtu wa nyumbani. Na nataka leo kuongea kama mtu wa nyumbani, kama jirani hapa nyumbani. Niseme ya kwanza, tunasema ya kwamba sisi tunapikia Kenya kwanza, kwa sababu mpango yetu ni kuhakikisha kwamba ukulima ya Kenya aswa Nzoia lazima ibadilishwe. Tunakutaka wewe naibu wa rais, tunataka bei ya mbolea ishuke ifike mahali ilikuwa wakati wewe ulikuwa waziri wa agriculture. Ikuwe mbolea DAP iuzwe na 1800. Na tunataka bei ya mahindi iende juu ifikie pesa ambayo tunataka, ifike milioni 3.5 million kwenda juu. Tuko pamoja watu wa Nzoia? Tuko pamoja? Hebu tusalimiane namna hii, tufanye namna hii, namna hii, namna hii. Naona hao vijana wamekuwa excited, mu relax kidogo. Number 3. Ya, nataka niseme nambari ya pili. Haya, hao relax, relax tu hapo kidogo. Haya, asante sana. Asante sana. Ehe. Namna hiyo basi. Sasa mkae hapo namna hiyo. Asante sana. Thank you. Kuendelee tu. Haya. Haya vijana, please, wachana na huyo, wachana na huyo. Wachana na yeye. Wachana na yeye. Asante sana. Wachana na yeye. Wacha kae hapo. Wacha kae hapo. Vijana wewe. Vijana wewe. Wacheni kusukumana, wacha huyo akae hapo. Atasimama hapo. Lakini posters muweke chini. Ya pili nataka kusema. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Asante. Tumewaona. Tumeona hiyo, tumeona hiyo. Asante sana. Ya pili nataka kusema namna hii. Sisi tunataka kuweka mbele mambo ya kuhakikisha ya kwamba agriculture ya Nzoia, aswa mambo ya mahindi, ya bei ya mahindi na mimea lazima tuweke juu. Kazi ya vijana katika Kenya hii, aswa hapo Nzoia pia, tunataka kuhakikisha kwamba vijana wetu wameandikwa kazi. Ya tatu, nataka kusema mambo ya ugatuzi. Ile serikali ya ugatuzi ya Nzoia ya mwaka 10, tunataka sasa tupeleke ugatuzi iende mbele kuliko vile ilikuwa. Kumaanisha ya kwamba tunataka kushikana kuhakikisha serikali ya kaunti ambayo itaandikwa ni serikali itazingatia maisha ya mwananchi wa kawaida. Na mimi nataka mnisikie watu wa Nzoia. Kwa sababu kuna mtu mmoja ametembea hapa kwenu. Anajiita Natembea. Na alikuwa anafanya kazi huko Rift Valley. I want to tell you, huyo Natembea tunataka atembee akwende nyumbani kwake. Wangapi wanasema Natembea atembee? Wangapi wanasema Natembea atembee? Sababu nataka niwaambie, huyo mtu alipokuwa huko kwetu alikuwa ni mtu ambaye
alikuwa anaongea maneno mengi lakini kazi ni kidogo. His work was to speak a lot but to do nothing. Wakati wake akiwa regional commissioner, watu huko Kerio Valley Benjamin atoka, watu over 70 people were killed in 1 year. Lakini akifika huko Tot, akifika Baringo, akifika West Pokot, yasi yake ilikuwa ni kubweka, lakini hawezi uma chochote. We want a leader who doesn't just bark. We want a leader who can bite, who can be known from his actions. Na tunataka kusema ya kwamba, kiongozi atakuwa governor mzuri kwa Trans Nzoia hii, atakuwa kiongozi atachakuliwa kwa Kenya Kwanza, ambaye atashikana pamoja kati yetu sisi, watu wa Ford Kenya, watu wa UDA, na watu pia ambao wako katika chama cha ANC. Wangabu wanasema tutashikana pamoja. Hakuna wakati tumewahi shikana namna hii na Ford Kenya. Na kwa kushikana kwetu sisi pamoja, mimi naamini William Ruto atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Wangabu wanasema Asila atakuwa president wa Kenya. Asante sana. Ya mwisho. Mimi nataka kuomba rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta. Nimwambie tumekuona unaongea sana na makasiriko. Unaongea sana kama umekasirika. Mheshimiwa Rais, tumekupatia miaka 10. Tunakuomba uende retire kwa upole. Wachana sisi tung'ang'ane na huyu mtu wa kitendawili. Sisi tutamnyorosha yeye asubuhi na mapema. Na sisi tunataka kuachiwa kama wa Kenya, tuchakue kiongozi ambaye sisi wenyewe tunataka. Asanteni sana watu wa Trans Nzoia, tunawapenda na Mungu awabariki. Asante sana. Thank you. Asante Mheshimiwa Murkomen.